Peoples! Peoples! Zifuatilie kanda zenu mlizotoka ili kuziunga mkono kwa hali na mali
kuhakikisha chama nchi nzima vijijini kinajenga matawi, kinajenga misingi, kinajenga uongozi safi ili tukipanda taifa uongozi ufike vizuri zaidi. Uchaguzi wa mwisho ni uchaguzi wa mwaka 2015. Huo wengi mmeuzungumza, kwa hiyo sitataka kurudia. Na la mwisho ambao nitaka kuwaeleza, mengine nitaacha kuyaeleza mpaka wakati mwingine, pamoja na kero zote tunazozungumza kuhusu taifa letu, tuna haja ya swala la kupanda kwa gharama za maisha kuliona kama ajenda ya kipaumbele. Hii ni ajenda ambayo itaiondoa serikali iliyoko madarakani, kwa sababu ndio iliahidi maisha bora. Lakini ajenda ambayo sio kwa ajili ya kuiondoa serikali madarakani, isiposhughulikia tatizo la kupanda kwa gharama za maisha nchini. Nashukuru mtu wa mada alitoa mada kuhusu chakula, alizungumzia kuhusu chakula, na watu wanachangia sana kwenye mfumuko wetu wa bei, ilikuwa tuzungumzia kuhusu nishati na mambo mengine. Kuna hatari nchi yetu kuingia kwenye migogoro. Hali ngumu ya maisha walionao wananchi kule nyumbani ni mazingira ya hatari tusipochukua hatua za haraka. Kwa naombeni wataalamu mlioko nje, Watanzania mlioko nje, mlione hili kama moja ya matatizo yaliyoko nyumbani, na mchukue nafasi yenu katika kushauri chama na kushauri wabunge, kushauri viongozi, ili tuweze kuinusuru nchi yetu, lakini vile vile iweze kuwa ngazi ya kupandia kufanya mabadiliko makubwa kwenye uchaguzi wa mwaka 2015. People's! People's! Naona daktari alikuwa ameshanionyesha muda mrefu, lakini naamini tutapata wasaa mwingine wa kuzungumza wakati mwingine. Asanteni sana. Asante sana. Nafurahi sana kwamba aliyekuwa mmoja alikuwa ni Mheshimiwa Mnyika, maana alikuwa MC wetu nilishapigana zamani. Kwa hiyo kwa sababu wewe ndio ulikuwa siku ya leo, hata tukiachia hapa sasa hivi tutaenda nyoyo zetu zimefarijika. Sasa matukio tayari yameshatoka kama mnavyoona, nimeweka kwenye screen muda mrefu. Na sidhani kama kuna sababu ya kufanya ule utaratibu wa CCM wa watu sijui kukabidhiana, sijui nini. Kama ni kukabidhiana, tunajua email za wahusika, kwa hiyo nafikiri tufanye tu shughuli zinazoendelea, kwa sababu wenyekiti viongozi wameshawajua. Tutafanya labda kupiga picha pamoja na mheshimiwa pale, alafu tukishamaliza then tutapiga picha pamoja kama tulivyohudhuria aidha hapa au kule, na labda kuna shughuli ambayo inaweza kaendelea pale ya kununua t-shirt na vitu vinginevyo kwa ajili ya kuchangia mfuko wa Chadema UK pamoja na kule nyumbani. Kwa hiyo nafikiri ikabidi tu kwa MC aweze kuwakaribisha, au ni mkaribishe sijui nani, mwenyekiti anayeondoka madarakani aweze kujikaribisha. Mheshimiwa wanachama, kwanza napenda kutoa shukrani kwa kusimama hapa mbele ya hadhara hii tukufu. Kwangu ni fursa kubwa. Pili, napenda kutoa shukrani za dhati mheshimiwa kukubali kuja kuungana nasi hapa, na kwa kweli bila kufuna maneno umetufungua masikio sana, umetueleza hali na wengine umeridhika. Nimefahamu matatizo ambayo yapo, na zaidi mimi binafsi nipata faraja katika kuhusu katiba hii tume ya kusanya maoni. Pili, kwa niaba ya wenzangu tunapenda hivyo kutoa shukrani zetu za dhati kwa kutuamini na kutuchagua kwa ushindi mnono. Na mwisho namshukuru katibu ametusaidia hapa kwamba sisi uongozi, mimi binafsi natarajia kuanzia leo tukifungua katika mitandao tutakuta matusi, lakini katibu hapa ameelezea vizuri. Kwa upande wetu sisi, nafikiri hakuna nafasi hii kukizana na watu au kukutanana. Sisi tutakuwa tutashindana katika kuuza sera za chama, ili tu, kama tulivyosema, na tutatembelea mikoani kutafuta na chama. Kwa sababu nakumbuka, nisahau kama tulikuwa tumefanya makosa, naomba mnisamehe. Kuna pahali katika kumbukumbu zangu
Bwana Yesu alipopita akamkuta nafikiri Simon sina hakika akivua samaki akamwambia acha kuvua samaki nenda kavue watu. Sasa kwa mimi ndio maana mwanzo nikasema malengo nini katika malengo yangu nikasema nitakwenda mikoani ili kupata wanachama. Na mimi nilipokuwa niko katika fisheries nitaacha kuvua samaki. Asante. Kwa hayo machache napenda kushukuru sana. Nakutakia afya njema wewe pamoja na familia yako na tunaomba watu salamu viongozi huko waambie kwamba wanachadema wako na tutashirikiana bega kwa bega na hakika hawa hatusubiri 2015 watani wetu watachoka kabla hapo nafikiri tutatia madaraka. Naomba waheshimiwa wote waliochaguliwa leo twende mbele ili tuweze kupiga picha pamoja na mheshimiwa Mbunge Mnyika. Okay, what do you want?